Atujamalizana na mambo ya leeches. Atujamalizana na mambo ya Esther. Uyu ndio sister mdogo. Tena unaniambia mnajuana. Mnajuana aje? Kwa nini naendelea? Na kwa nini? Wewe achia nimepodwa loso wachanika. Makata sana nina na kwa duwok bag mag Esther kwa kile kaendi. Kedu ibendi chaki chako ni ngeye? Maficha baba yao. Last time alirudi akitoka kazini. Ikabidi nimwambie watoto niliwapeleka. Walienda kutembelea aunti yao. Sasa katika hii harakati akanipigia basi akirudi apate watoto wako kwa nyumba. Sasa ndio huyo nilileta Esther na alicheza yuko. Sasa venye alicheza yuko amesema rudi apate watoto wake kwa nyumba. Na to make the matter worst, alicheza babake ajui kama ako na mimba. Na kulingana na venye namfahamu na mjua ni mtu mwenye hataki mchezo. Na sijui itakuwaje. Juu nilisamwambia watoto akirudi atawapata na bado sija na nilicha sijamleta hapa. Sasa sijui akiingia hata saa hii sijui itakuwaje. Na nikipata tu na okora umetengeneza na vijana hawa. Mmeenda huko mkatengeneza okora nyingine hapa ujanja ujanja. Mmeandikisha vitu alafu mnaanza kuniletea hapa kwa nyumba mtaona. Tapelekana nyinyi. Nikipata maneno mnaongea ni ukora na ujinga, tutapelekana na nyinyi. Hapa kwa nyumba yangu mtu atabebwa akipelekwa mchari. Ngoja tu. Mnakuja kwangu mnaniwa ati mara nini, mara nini, ati mara riches ball, mara kolumara, mara Esther sibi mara nini, ati ilianza wapi. Nyinyi mlikuwa wapi kianza? Tutakuwa na nyinyi. Koja tu. Ingekuwa fadhali, lakini kwa nini angoje nirudi ndio nipate? Vila alificha ni sawa. Mukiondoka muondoke na yeye na muende mtafute riches pamoja na yeye mulete hapa. Ndio tuongee. Kama hakuna hiyo hakuna kuongea. Lakini bro nikuulize. Huyo purity. Huyo purity mwenye tulisikia kesi yake juzi. Usha fanya naye hiyo kitu mara kadhaa, si ndio? Ah, mimi na kawaida yangu seti ni juzi ukaniambia ati mdem akuje tu kwa nyumba ati tukae tunaangaliana, kwani ni sister yangu? Si sister yangu. Eh, bro si wewe ni mkali bwana. Sitaanza kusema tena. Akumbuka kikojoa ndani. Ama pia wewe lazima tukubuke. Aona wewe una nilikuwa niko lazima ukue kinjoro juu unajua huyu bado uko shule. Eh, lazima yes guys, ni Rafa hapa. Tuko hapa site kidogo hapa tumeita Collo. Kavlo na mnamuona hapa kando yangu. Kuna maswali nafaa tumuulize ulize mbili tatu manake tumemkawia sana. Tumemkawia tujamuona, hajapiga simu, sasa ikabidi mimi nimempigia simu. Niulize kama kwa available at least nikuje tuonge naye mbili tatu. Kuhusu hiyo kina leeches. Mambo vipi? Yeah. Yeah, fiti. Kwa poa? Kwa fiti. Maisha inakupeleka aje? Ni maisha ni ngumu tu. Tuna struggle tu kuinje. Ku hustle tu. Business na kupeleka vipi? Business pia sasa ni wakati wa elections. Ni kama business na kupeleka poa. Business sasa hivi unajua imesimama, hatuwezi kufungua. So kutu home. Niko tu mtaani. Na vipi kuhusu wanawake wako wawili? Na communicate kweli? Leeches naendaga kumuona kwa madhe huko. Stando ile nadaigi kuenda kumuona lakini jo naona huko pia kutakuwa kunaoma. Sasa inabidi utamani kutaki kwenda kwa unaogopa kwenda kwa na Esther. Juu nimesikia sikia yeye mzee wake pia amesikia sikia zima fununu. Anasikia mzee wake yeye ni noma. Sasa kama dada alifanyia hivyo ile siku, sasa mzee wake atatufanyia nini? Sasa tatua. Sasa unaogopa kwenda huko? Sasa unaenda tu una mface tu. Kama ni mbaya ni mbaya. Juu obviously atakutafuta. Siwezi. Labda akinitafuta labda anipate nikiwa kwetu kwa mama yangu. Mimi na siwezi enda huko. Oh, yani akuja huko kwenu. Mimi na kwa siwezi nikaenda.
So unaogopa vile mother alikuinua sasa yeye pia atakufanya atakufanyia wasi. Eh, wewe mama yake kalitubumburusha hivyo. Mm. Samza yake sasa tatumada. Okay. Sasa mimi kitu nimekuja hapa mzee. Tumekumiss yani kuona kitu kama hiyo kwanza nenda maybe umehama bwana. Ya sisi nikahama. Sasa upigi. Ah hizo vitu ah jua ti ya mimba. Ah mimi nikimbia jua mimba hizo ni vitu za kawaida siwezi. Siwezi kimbia. Yaani niache haya siwezi. Siwezi kimbia. Mm. Wewe sasa unajua siacha ni mambo na mimba ni kesi hii nyingine ya tatu yenye imetokea mambo na purity. Wewe ziona kuna maybe mzaya anaweza kukutafuta vibaya sana. Hiyo hiyo nayo ni ukweli lakini yenyewe sasa hata ukikimbia utakuwa ume solve nini? Hakuna. Eh, sasa utakuwa umeharibu. Ndio nitakuwa nimeharibu kabisa. Mm. Eh. Sasa ni hero face tu. Mm. Sasa wewe unaamua kuiface. Sasa okay, na in case huyo buda asemaye nataka tu at least uende solve hiyo maneno huko hivyo na kina liches. Mimi sijakataa lakini sio kwake. Oh, so nataka wakuje kwenu. Eh, hey, mimi sienda kwake. Wewe unataka ni made. Haya kumada. Wewe. Si jamada mtoto wake, kuna mtoto wake. Ah, hata kama si jamada, mimba si mtu mbaya. So hivyo. Unajua kule ile yenye eh mnaweza mkaongea ongea msikie, eh mtu ameamka tu wewe amenitupia tu meza. Eh? Na sasa nikuulize. Yeah. Umefika wapi na mambo na DNA bro? Yenyewe hapo yenyewe alikuwa anafikiria yenyewe. Hoja changa changa. Do tunaeka eka lakini yenyewe nimefikiria hakuna haja DNA kwanza. Hakuna haja DNA. Kwa hiyo mtoto ni unajua mtoto ni wako. Hapana, sijamaanisha hivyo. Yaani tutafute ex wa huyu Liches, tukae na yeye tuongee na yeye tumuulize. Unajua hii ball inaweza kuwa ni yake. So where aja end of the boyfriend Liches mwenye alikuwa naye. Yeye alikuwa na yeye. But si Liches alisema sijui aliachana 3 months ago. Ah, hiyo ina shida. Yaani tukae tu na yeye tuongee, yani tujue ndio tujue tunafanyaje. So unashuku labda Liches amekuwa kienda kwake kimpango yani. Eh, hiyo ni kitu. So nataka tu tumweke chini tumuulize kama bado ana communicate na Liches. Eh. Juu madem ni watu wabaya sana, mimi siwaamini. Eh. Naweza ikinaweza ikakuwa tu hivyo. So hata mimi naona hiyo inaweza kuwa poa pia tukiita ex wake. Manake huwezi jua kama maybe amekuwa akiongea. Tunataka tu kutujue kama maybe ana communicate, kama maybe ex wake anajua kwamba alicheza kwa ball. Yeah. Akijua alicheza kuna ball then maybe hapo kuna something. Sasa labda maybe either ni yake ama ni yako sasa. Ndio maana nasema. Tufanye tu hivyo, si eti nini. Nasema leo mazako si unajua mazako baada ya jua. Sasa hiyo vile nimefikiria hivyo wenyewe. Juari leo alikuwa na mpango wa kwenda huko nikiangalia huyo Liches anaendeleaje. Sasa nikienda huko naenda kumwambia. Oh, naenda kumueleza mama hivyo. Yes, mama alisema kwanza Liches mzee wako alisema sijui akae hapo mpaka pesa ya jioni ipatikane. Sieti ya akae hapo miezi 9. Sasa najua sasa vile ushasema hivyo. Eh, mimi sijui vile mama atasema. So wewe unatuambia vile mama mother atasema. Ya, sawa mimi. Kwa kutaita huyo ex wa Liches. Hiyo ina shida. Lakini ndio hivyo. Hivyo ndio nimeamua yenyewe juu nimekaa nikafikiria. Kaona yenyewe acha tuite tu jamaa yenyewe tuongee. Ama pesa deni ndio imekushinda ku raise. Ah, wapi jo? Ndio tuna ndio inatafutwa. Ndio inatafutwa. So umekatuchi. Usinipigie simu kitambo basi. Wewe ulikuwa umenyamaza mpaka mimi ndio nikutafute. Ah, tunajua vitu nyingi kwa kichwa. Mambo mingi, mau mingi. Lakini bro nikuulize. Huyo purity. Purity mwenye tulisikia kesi yake juzi. Ushafanya naye hiyo kitu mara kadhaa, si ndio? Ah, mimi na yeye kawaida yangu seti nini. Juzi ukaniambia eti mdem akuja tu kwa nyumba titi ni tukae tunaangaliana kwani ni sisi tangu sisi tangu. Eh bro, sio ni mkali bacha sitaanza kusema tena. Akumbuka kikojoa ndani ama pia wewe lazima tu akumbuke. Aona wewe una ilikuwa niko lazima ukue kini juu juu unajua huyu bado uko shule. Lazima ukue kini sio nakojoa nje. And office ni sio vizuri kukojoa nje. So yeye alisoma hapo sasa. Ah, hiyo ni iko siju hiyo ni ah, ni watoto na ua. So nikuulize, what if tusikie purity pia kona ball? Itakuwa ah, hiyo nice yangu.
yako aje hai na unajua kulingana venye purity alikuwa anasema alisema baada jaikuwa na boyfriend mwingine so alisema you are the first boyfriend so ni kumaanisha ukikojoa ndani ni kumaanisha basi automatically atakuwa na ball sasa ndio sijakojoa ndani juani unajua hii ni kitu yenye iko yani anaitwa nani ukijana Steve Simple Boy Leona akiojiwa anasema yeye atumii CD akaulizwa eti imeandikwa kwa Bible anamuuliza imeandikwa kwa Bible wapi akasema haijaandikwa imesemwa tu sasa mimi ni nani nitumie CD sasa so, utumie uone kwa Steve Simple Boy hizo unajua ukitumia lazima utumie kinga hapo uwezi jua mwenzako wako na ugonjwa gani kwani unafaa uamini partner yako sasa hiyo mkishukiana shukiana yenyewe hapo kuna kitu sasa huni wewe uliendea leeches ana uliendea star kidogo leeches kidogo purity tena unajua yenyewe ni wa familia moja yenyewe hawezi kuwa eti huyu jua umetoka tumbo moja haiwezekani huyu ako na ugonjwa na huyu ana Sina maana sije kwa uko na ugonjwa basi ingekuwa wote. Bro unaweza jua huyu ulicheza kwa anatembea wapi na huyu jua yeye ni na mtu mmoja. Sasa labda useme hivyo lakini bado sijaona dalili yote ukimwi. Sasa naona bado niko safe. Bro uko strong. Mm. Ama muda wenyewe umekaa peke yako bro kuna mwenye unakanyaga huko hivyo kwa nyumba pia. Unataka ueleweki. Wewe unaaminika. Yaani Kwa nini mniamini? Mimi niko na stress sana naanzaje kuenda kutafuta eti mtu mwingine tinakuja kunyandua kwa nyumba. Hadi naanzaje. Unaweza kutoa stress unaweza tu. Ndio hizi ndio mtu akuamini ni ngumu sana sasa hivi. Juu wenyewe hata useme hivyo kwa mfano ufanye hivyo tena usikie umemess tena. Unafanyaje? Sasa wewe ndio hiyo ndio shida yako. Sasa wewe umesema uwezi tumia ni ndio nasema sasa mimi season ka nikalete ti mdeme ti mnyandue sasa hivi katika east tenye niko sasa hivi siwezi. Anikuulize. Mzee wako hajajua hii story. Nani? Mzee wangu? Mzee wangu kwanza kwa mbali sana. Hata sijui kama atajua hii story. Hajaipiga hata hiyo hata kwa YouTube ama hajaipiga hata simame ama si mtu wa YouTube hivi. YouTube anaingia lakini ajui hizi mambo na hizi vitu, sijui. Sasa hata ajui channel yenu. Sasa kija kijua bro. Utaniaje? Sasa ni vitu za kawaida. Sasa naona yeye kijana wangu amekua. Anataka kuanzisha familia. Familia ya wanawake wengi. Hapo naye ndo makosa. Akukudenja. Nilisikia mama Purity akimuita akukudenja. By the way, mjumbe amepewa jina ya Triomio wa Kariobani. Fans pale wanakuita Triomio. Wao wanauliza wanataka ukam live, wanataka kuona YouTube. Wengi wanasema sijui leteni Triomio wa Kariobani live. Unaonaje na hiyo? Nataka tumuone. Live aje yani. Yaani kwa YouTube live. Nene kwa YouTube live. Mafans watakuona. Anasema utrimi wa Kariobangi si mtuletee live at least muone one day. Tuombe tu uzima. Tutajua kitafanya. Sio mbaya pia. Tuombe tu uzima. Mbona unaogopa live? Yeye ameruka kipetea. Yeye ameruka shaka hiyo. Sasa nimekuambia tuombe uzima. Mbona unaogopa mtu kuface mtu akwambie wewe uko hivi na hivi na hivi. Hapana, lakini unajua kama advice zao. Hakuna cha advice. Kupatiana advice sio mbaya, lakini kula wale wanakujudge na ufai kujudge mtu. So, mimi sitakataa. Wewe unataka kujajiwa tu mimi. Mimi sitaki kujajiwa. Jue wewe huko ni umba. Unaanzaje kunijudge? Hakuna kitu kama hiyo. So, lakini kuna wenye wanasema unafaa kwenda jela. Jela kwani nimepatia student mimba? Sio unajua sio namba nimepea sio nani alikuwa anasoma si ya kwa university you see sio ni makosa gani si over 18 lakini lakini sasa tunaona kuna bahati lakini tuseme huyu Purity ndo akiwa ball ndio sasa itakuwa shida hapo ndio itakuwa na shida analysis kazi kosa tu unaona kama hapo mimi na doubt Purity ai Wewe kwani uko na nia gani na mimi? Au unataka apate mimba pia huyo? Hapana, lakini venye situation iko. So ulisikia nani Esther akisema yeye amejipanga. So kuna venye Esther amejipanga. Ni kama Esther alikujua, by the way kama Esther ndio ndiye alianza. Esther kama alikujua tu jamaa apendagi CD, unaona? Sasa akajipanga mapema mbona anatumia family planning kitu kama hiyo. Ama mimi amejidunga shindano. Watu wengine hawana habari.
tu kama purity uwezi sema ataendea sana ndio bado ni student bado ajui kitu so automatically acha tumpe muda utaona tu signs and symptoms ah lakini wewe siju kuna nia gani na mimi sio ni mbaya ni ile tu nimekuuliza juani naona una insist sana huyu dem apate ball yani ana insist sana Sema kwa ile ni ya kwanza tu part 1 tu yenye niliwapata tu ukumbuki kukojoa ndani kwa liche. Sasa nilikwambia niko mavitu. Sasa na hii ya purity pia ulikuwa mavitu. Ah hii purity swali. Hiyo ndio tumekuwa tukionana unana. Lakini sasa sijui kwa nini mnaniuliza mambo ya purity na ana ball. Ako tu sawa. Alafu purity nilisikia akisema sijui au kuna mpeleka kwako sijui ulikuwa unampeleka kwa best kwani ni ukweli ama bele purity alisema sijui kuna vile place ulikuwa unampeleka kulikuwa na kijana ulikuwa wazi vijana wawili ni kwa hiyo nyumba sasa wewe ukiingia na purity wewe kijana nato na kupea nafasi sasa hapo ndo kwangu sasa sijui hadi mimi inabidi niache mavijana wengine wa bro hauko naishi na mtu maybe umeleta kijana mwingine muishi naye kwa nyumba moja ah hiyo nyumba alisema hiyo nyumba mko naishi vijana wawili sasa yeye akifunga shule akija kwako hiyo kijana anatoka anaenda zake nyinyi mnabaki kwa nyumba but Esther Esther anasema nyumba yako na yeye kama yeye anajua nyumba yako huko naishi na mtu yote guys sijaelewa mnataka ku imply nini kumaanisha tunajaribu kukuletea hapa ni purity ulikuwa unampeleka kwa nyumba yako ulikuwa unampeleka kwa harifu yako kumkulia huko juu Esther ako kwa nyumba yako asije akajua sababu mna expect ni wajibu sisi tunataka tujue unatuficha ni kweli ama ni wewe chenye purity ndiye alisema ni kweli ama ni uongo hiyo sasa muulize yeye mimi sijasema anasema place nyumba ilikuwa nampeleka ilikuwa na hiyo double decker hiyo kitanda ya double decker ilikuwa tu kitanda but mlikuwa vijana wawili double decker imenunuliwa juzi cause ya hizi manini hawa leeches na stand up Sasa na hiyo kijana mgani mwenye hiyo nyumba ndivyo tukuuliza purity hiyo nyumba nakaje hiyo sasa itabidi mumuulize juu mimi sijui hiyo maneno manake wewe unasema uko peke yako na uko unampeleka kwa hiyo nyumba na sasa kama uko peke yako na unampeleka kwa hiyo nyumba na Esther alikuwa wapi basi kumpeleka hapo tuambie tu kweli ulikuwa unampeleka kwa rafiki yako uko unataka jue alikuwa anacheza tu kae. Lakini hataki kutulia. Tutajua ukweli. Acha tu Kenya tutakuwa na purity na huko hapo. Purity atatuambia ukweli. Mboga bwana, una neno. Sawa. Acha tu juu hadi mna inabidi mnalazimisha acha tu ni admit sawa ni hivyo. Lakini wewe unacheza mechi nyingine. Unacheza kaa wewe. Mechi yako ni kali. Kwa nini? Ulikuwa unamwambia bwende utafute kaongo kwa soko alafu. Hapana. Lakini ni sawa tu. Wacha tutojua vile kutaenda. Maana kuna sikia babake kinaista kwa round ashakuja. Sasa sijui kama atakuita ama atakuja kwenu. Mimi naye akiniita siwezi aenda. Mimi kule amesema hizo toroka. Kule ni mzuri. Sasa amesema ta face tu kitu. Yana nani. Uliona nani alitoroka? Kuna boy mwingine by the way alipotoroka anaitwa Kevo. Hatujaimpata. Watu waone hilo Kevo kwa hivyo. Na Makolo. Kolo ni watu wazuri. Kwa hiyo system. Kolo na Kevo. Makolo kosa. Makolo hizo toroka. Ni sasa toroka. Sasa tukitoroka turudi TZ. Tutoka pone TZ. Rudi mpaka TZ. Siwezi. Sasa wewe first week utawin. Mtoto kama ni wako chukua tu mwenye kuna mtoto kae naye. Kozo anasema wachane na Esther. Lakini ndo kama hivyo. Tuite ex wake. Tujue. Kwa sababu tuite ex wake. Tu hoji ex wake tujue ni ukweli kwa wapi. Na nikuulize tukiita ex wake. Ex wake akuja anini aruke, aseme hata ajue msichana, ajai muona, ajue mimba ni nani utafanya nini? Sasa tutajua ndo baba. Jukonea anakana. Ama nyamjulizi kwa nini mtu anakana hivyo?
Sasa sieta wapi umekana? Amina lazima nikana juice yangu. Wewe hadi mtu anakukana eti akujui aje na dema anakuambia huyu ndo ex wangu. Na anakukana aje. Na hata kubali aje na yule kata. Sasa ni kumaanisha mnatupa msichana? Hapana. Acha tu. Lakini acha tu tumuite huyo boy eh. Tutatafuta licha za tupe namba yake, tumcall. Then akuje. Sijui kama atamekuja lakini sawa. Tajaribu tu. Atuambie ukweli. Ndio. Yes. Tujue lini walianza walibonga na liches lini? Na kama anajua kwamba liches ako ball. Akijua ati liches ako ball, then tutajua huyu jamaa ana communicating na liches. Eh. Hey. Itaisha hivyo. Na hapo lazima kuwe na question mark. Eh, hey, question mark kubwa sana, sio ndogo. Bro hapo unajua kuongea vizuri, unajua. Hao sasa lazima unajua vitu kama hizo zikipatikana lazima ukue. Hapo utakuwa courage, so unasema yeye yenyewe mimi nilikuwa naongea ni ukue. Kweli. Anyway, yeah. Ajako ni ule Esther wako ndarudishwe. Eh, hey, mimi naleka tu Esther wangu arudi. Yenyewe kama mpaka na Esther, na maana uko kwake ulikuwa unakojoa tu ndani, kwa hiyo mwingine eh hey. Karibika. Lakini aina noma wewe. Tuta plan, tajua vile babake Esther atasema. Tumesikia amesha kama. Hatujui what next, sir. Tunangoja tu call from there. Kama tutakuja huko kwenu. Ayupo takuwa. Yeah, si mtaniambia tu kama sitakuwa busy. Kama nitakuwa busy tutapanga siku nyingine. Eh, mimi nitakuwa tu. Au utaepa? Sitaepa. Enyewe kama nikuepa ungeshaepa kitambo. Lakini yeah. Sasa sisi bado huko. Sibado uko pale kwako ama umehama? Niko tu pale. Mm. Aujaoa bibi mwingine? Hapana. Mbona? Bado siwezi fikiria kitu kama hiyo sasa. Ngoja. Ulipo hii mambo na hawa sana kudate wasina wengi. Ni mrago ya kwanza hapa Kenya ama TZ pia huko hiyo. Unajua lazima unajua judge mtu hivyo. Niambia hapa Kenya amekuja kuharibu. Na bai labda kule kwao alikuwa mzuri mpole. Ameokoka. Kuja huko kwa huku ni kuzuri. Kwa so, wakati ya mamake alisema alimtoa. Huko hiyo eh akamleta huko yakaona sichana huko kwa kupeana ni rahisi sana. So hivyo ni ndio TZ kuna watu kuna nasikia kuna heshima. Wasichana huko ni wazuri hata kushinda huko. Hiyo ni hiyo unafaa kuwa unajua hiyo. So wasichana wa TZ ni wazuri kuliko huko. Mm. Kwa hivyo kule kuna wengi kumaanisha. Eh, wako wengi. Uko na wengi kule. Ah, so tuko na wengi wako. Sema wako wengi. Kuna wasichana wengi huko. Sijasema eti niko na wengi. So kumaanisha uko nao huko. Ah. Sina. Sio mkuja. But nilikuwa nao. Lakini sasa sina. Umeelewa? Kwa hivyo janze kitu kitambo. Ulianza kitu kitambo. Ah, hiyo sema tu kwa damu. Kwa damu. Eh. Ni sawa basi kama iko kwa damu. Lakini unaweza mwambia tu iishe. Hii ni genetic. Wara. Kwa damu. Hata sasa pasta kiomba haisioni kisaidia. Jiko kwa damu. Hiyo basi hao kina liches na Esther wana bahati. Wako na ndio maana nataka kukusettle na mtu mmoja. Eh. Utaweza kusettle kama ukipewa mtu mmoja si bado utachipi? Ah, hapana. Naweza. Unaweza sana mtu mmoja? Eh. Tuona, acha tuone tu results na tukaje. Kama hiyo ex wake atakuja, asipokuja tabii tu tumeendelea DNA tu bali. Tujapi hiyo ni tujue utabaki na nani. Ndio. Mm. So kuna jambo lingine? Uko sawa? Sina jambo. So thank you Collo kwa kukuja. Tuko na expect hata utakuja. But umemake kukuja. So sisi tunashukuru. I hope next time tukikuita utafika. Naona umekataa kuja live. Live sijakataa. Ndakuja. Ndakuja. So tuambie wasee wakuwe ready. Waambie. Waambie ndio wao wanakusikia. Waambie tu. Sasa niwaambie nini? Waambie fulani nitakuwa hivi. Waambie wangojee live tu. Streamio Kariobangi atakuja. Mimi na streamio. Sawa majamaa. Eh, nitakuwa live. Siku nyingine nitaitwa. Eh, hivyo tu. Sasa hapo kuna kitu kingine nafanya niongeze. So guys, amesema mwenyewe atakuja live. So atatuambia siku yenye atakuwa free. Tutampigia kuja live mjaribu at least umpe 2-3 mawaidha apart from yenye tunampea. So let's meet in the next video. Thank you so much for watching. Road to 10,000 subscribers.